السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي جعل العلم ضياء للناس ونورا، ورفع الذين أوتوا العلم درجات، كان ذلك في الكتاب مسطورا، وجعل العلماء ورثة الأنبياء، وكفى بربك هاديا ونصيرا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، القائل: إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، القائل: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. بعثه ربه للعالمين رحمة، يعلمهم الكتاب والحكمة، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أهل القرآن والسنة. أما بعد، فأهلا وسهلا بكم جميعا أيها الحضور الكريم، حللتم أهلا ونزلتم سهلا. أنا لا أحيي كل من قتل الهوى، ولكن أحيي كل من حياه. بسم الله الرحمن الرحيم. Enyi kusanyiko la ndugu zangu na wazee wangu katika Uislamu, brothers and sisters, waume kwa wake, inna Allah tabaraka wa ta'ala subhana khalaqa nabiyyana Adam alayhi salam. Mola wetu mtukufu subhana alimumba Adam alayhi salam. Baada ya kumumba Adam alayhi salatu wasalam, asjada lahu malaikata, akatoa amri kwa malaika wake wamsujudie Adam alayhi salam. Wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis. Al malaika hum aktharu al khalqi ibadatan lillah. Malaika ndiyo viumbe ambao walio na ibada nyingi zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ashadduhum ta'atan lah, na wao ndiyo viumbe walio na ta'a kubwa zaidi kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kushinda viumbe vingine vyote. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun bal 'ibadun mukramun la yasbiqunahu bil qawl وَهُمْ بِأَمْرِهِ يَعْمَلُونَ. فإذا كانت هذه هي منزلتهم، إِكِوَا هِي أَوْ هِكِ نِكُو چَيْوَ چَمَلَائِكَ، أكثر الخلق عبادة، أشد الخلق طاعة، فكيف يأمر الله سبحانه وتعالى هؤلاء الملائكة بأن يسجدوا لآدم؟ Vipi kutokana na haya ambayo tunayasikia sasa hivi, malaika wao ndio walio na ibada kubwa, walio na khaufu kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walio na khashya kubwa zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, taa yao haina mfano katika ulimwengu huu miongoni mwa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na viumbe vyake. Kaif yu'maruna bisujudi li Adam, vipi wanaamrishwa kumsujudia Adam alayhi salam, kiumbe ambaye amekuja hivi punde? Aljawab, jawabu ya swala hili: innahu ni'matul ilm allati manna Allahu subhanahu biha Adam alayhi salam, ni kutokana na neema ya ilmu. Hii neema ya ilmu ambayo tuizungumzia leo hii, na ndio anwani ya kwanza inayofungua kongamano hili,
kutokana na hii neema ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyompa nabiyana Adam alayhi salam, ndiyo sababu iliyomfanya malaika au iliyofanya amri ya kupewa malaika kumsujudia Adam salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Akasema Mola aliyetukuka kumhusu Adam, wa 'allama Adam al-asma'a kullaha, na akasema kuhusu malaika, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Ayuha al-hudhur al-karim, ايها الاخ المبارك، ايتها الاخت الكريمه، هذا هو العلم وشرفه ومنزلته، وهذا هو العالم وفضله ومكانته. هي ndio elimu na hiki ndio cheo chake na kiwango chake na huyu ndio alim na hii ndio fadhila yake na ndipo pahala pake alipopaeka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mshairi wa Kiarabu anasema, ta'allam فليس المرء يولد عالما وليس أخو علم كمن هو جاهل، وإن كبير القوم لا علم عنده صغير إذا التفت عليه المحافل، وإن صغير القوم إن كان عالما كبير إذا ردت إليه المحافل. تفوت إليمو سوما نيندا كي تفوت إليمو بال إليبو. وليس اخو علم كمن هو جاهل، حقيقه يولي الين علم هاوزي كوا سوا سوا نا يولي مجينغا. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، وان كبير القوم لا علم عنده. يولي mtu aliye mkubwa aliye na cheo ambaye watu wanamtizama kwamba yuko juu, la ilma inda, iwapo atakuwa hana elimu, saghirun, mtu huyo pamoja na kuwa aonekaniwa mbele ya watu kuwa ni mkubwa, lakini ukweli wake kwamba ni mtu mdogo. Idha altaffat alayhi almahafilu, wakati mambo makubwa yatakapokuwa yanamzunguka mtu huyo na yeye hana elimu. Wa inna saghira alqaumi in kana aliman, yule mdogo wao katika watu ambaye aonekana kuwa hana maana au hana duni, ni mtu duni au hana maana wala hana cheo, in kana aliman, akiwa ana elimu, kabirun, huyo mtu ni mkubwa. Idha ruddat ilayhi almahafilu, mambo hayo makubwa yatakaporudishwa kwake ili yeye ayatatue. Akhi alkarim, ukhti alkarima, ndugu yangu katika Uislamu, ndugu yangu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amekukirimu na elimu, amekukirimu na Uislamu na amekupa cheo na manzila katika dini hii, na'lamu yaqinan, sote tunajua kwa yaqin, annana sanamut, kwamba iko siku sote tutakufa. Tutakufa na ndiyo itakuwa mwisho wa maisha yetu. Baada ya mwanadamu kufariki, yanqati'u amalu, amali zake zote zinamalizika hapo. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a, mwanadamu baada ya kufariki hakuna mengine ambayo atayakuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala yatakayoongezeka katika hisabu yake, illa ma sa'a, isipokuwa yale ambayo alikuwa akiyafanya alipokuwa hai. Maut yakishafika, khalas, intaha kullu shay. Qala rabbuna tabaraka wa ta'ala, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكون من الصالحين. حتى إذا جاء أحدهم الموت قال ربي ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ الى يوم يبعثون. انتهى. وقت موت يشترمك منادام امتغوليا مبل الله سبحانه وتعالى، ماذا يبقى لهذا الانسان؟ ني جambo gani linalobakia kwa mwanadamu huyo؟ انتهى كل شيء. وان ليس للانسان الا ما سعى، يقول نبينا المصطفى صلى الله عليه وسلم. Sasa sikizeni hii bishara kubwa ya mtume wetu alayhi salatu wassalam, akitufanyia istithna juu ya masala haya, anatupa exception kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo
pamoja na kuwa mwanadamu kwa sababu ya kufa kwake na kwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, amali yake itakuwa imekatika, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo yataendelea kuingia katika hisabu yake na account yake alionayo na Allah subhanahu wa ta'ala. Min hadhihi al-umur, katika mambo haya akataja mtume wetu nabiyuna al-Mustafa al-Habibu sallallahu alayhi wa sallam, qala au ilmin yuntafa'u bih, au ile elimu ambayo watu wananufaika nayo elimu hiyo katika ulimwengu huu ndio itakayokuwa ni sababu ya kumpelekea huyu mwanadamu kwenda kupata yale mambo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Takhayyal uko kaburini, takhayyal anta mayit, lakin hisabuka jarin ma'a Allah subhanahu wa ta'ala, hisabu yako bado, account yako inaendelea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ghayruka, mwingine asiyekuwa wewe ambaye hakuchukua akiba hii ya mtume alayhi salatu wasalam, tawaffa mat wa mata ma'ahu kullu shay, yeye amefariki na akafa, yakafa pamoja na yeye yale mengine yote pamoja naye. Kwa sababu mtu anapokunda kwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yantahi ma'ahu kullu shay, lakini ukisabetu alayhi salatu wasalam ametuambia katika hadith, idha mata ibn adam anqata'a 'amaluhu illa min thalathin, sadaqatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bih au waladin salihin yad'u lah. Tafuta moja katika mambo haya matatu ili hisabu yako iendelee mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-insan indama yakunu fi al-qabr, al-insan indama yakunu mayitan, huwa ahwaju ma yakunu ila hadhihi al-hasanat. Hakuna wakati mwanadamu huyu atakuwa anahitaji zaidi thawab na hasanat mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko wakati atakapokuwa yuko atakapokuwa amefariki. Pale kushapoingia kaburini, wakati roho yako imetoka, umezikwa, umesahauliwa, pale ndani ya kabr mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika al-barzakh, ndipo mwanadamu sasa hivi wakati huo yuwakumbuka, yuwasema laitani ulitoa sadaqa siku moja shilingi 5, utaiona thawabu yake ya Allah subhanahu wa ta'ala, utatamani, utasema laitaha kanat 100, laitaha kanat 1000, laitaha kanat 100,000, kwa sababu umeona thawabu ya shilingi 5. Kumta fi laylatin min al-layali, ulisimama usiku moja miongoni mwa zile siku, sallaita lillahi subhanahu wa ta'ala rak'ataini fi jawfi al-layl, ulisali rak'a mbili peke yake, khalisatan lillahi ta'ala. Siku ya kiyama, baada ya kuondoka katika ulimwengu huu, ukiona katika hisabu yako, wallahi utalia, tandam, taqul laitaha kanat laylatan kamila, laitani ningesimama usiku mzima na swali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa rak'a mbili, thawabu zake ni hizi. Ikiwa safha moja ya Qur'an nilisoma, hasanat ni kiasi hichi, malipo ndio haya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kaif law anni qara'tu Qur'anan kamilan, kaif law anni kuntu akhtimu fi kulli usbu'in marra, fi kulli shahrin marra, fi kulli usbu'in marra, law ningekuwa nahitimu kila wiki mara moja, kila mwezi mara moja, kila wiki mbili mara moja, ningepata thawabu kiasi gani. Lakini maneno haya yanampita mwanadamu wakati yatakapokuwa umri wake umemalizika, yuko katika hali ya barzakh mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akhi al-karim, ukhti al-karima, ndugu yangu aliyekukirimu Allah subhanahu wa ta'ala na Uislamu huu, al-ilm huwa alladhi yaquduka ila ma'rifati al-haq wa ittiba'i al-haq wal-amali bil-haq. Hii elimu ndilo jambo ambalo linakuwezesha wewe kukupelekea kwenda kuijua haki ni ipi, na baada ya kuijua hii haki iko wapi, kuifuata hii haki, wal-amali bih, na kuitekeleza hii haki. Maneno haya ambayo twayazungumzia sasa hivi, Allahu subhanahu wa ta'ala, rabbuna tabaraka wa ta'ala, ameyasadikisha na kuyathibitisha ndani ya Qur'ani tukufu ya kwamba al-ilm huwa sabil alladhi yaqudu, kia ambayo kia wewe msijua haki iko wapi, hadha al-ilm, thumma ittiba' hadha al-haq,
ثم العمل بهذا الحق ثم تبيين هذا الحق هي حق يتيجوا بعد يكويجوا وتيفواتا نكوي تكليزا بعد يهابو تكون دكوي بينيشا هي حق قوات وانجينا كازي هي نفانيو نيليم بلا يحلم هاويزي منادام كفكية درجة هي سكزيني آية هي الله سبحانه وتعالى إنا يزنغم زي أمن نهاية يقول ربنا المولى تبارك وتعالى ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق ويهدي إلى صراط العزيز الحميد ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق وَالِ ونوجوع يا كم بيال أنا يترمشيا يا محمد كتوك كم ملواك سبحانه وتعالى كوني كويلي وتهاون وجوه جنبه من هم الذين أوتوا العلم ويرى الذين هذه رؤية علم ونجوا ولأنباو وكيل أنا يترمشيا وكتوك الله سبحانه وتعالى هو الحق الذين أوتوا العلم ويهدي إلى صراط العزيز الحميد نو نجوا كوا حقهيو ndio haki inayolingania na kupelekea watu katika njia iliyosimama imara. Ikhwa al-kiram, mshairi anasema wa fil ilmi lana nurun nasiru bihi fi dunyana taqumu bihi hawaijuna tahullu bihi qadayana tudhi'u bihi basairana tusaghu bihi wasayana وبالفكر الفكر والعلم يصير المرء سلطانا ويعبد ربه حقا ويلقى منه رضوانا إليمو نديو إن أنفان منادام يعبد ربه حقا أم وبود ملواكك حق ويلقى منه رضوانا نأبت رضا من الله سبحانه وتعالى رجل كتك قصة ونموج من بني إسرائيل moja mbona moja kutokana na watu wa bani Israel qatala 99 nafsan aliwahi kama ilivyo katika hadith aliyopokea Imam al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abi Huraira aliua nafsi 99 kisa hichi takriban ni mashuhuri kwa watu wengi lakini kuna somo kubwa hapa ambalo linahusiana na swala hili ambalo tulizungumzia anna al-ilma يقودك إلى معرفة الحق واتباع الحق والعمل به وتبيينه كي جوا حق نكوي فاتا نكوي تكليزا نكوي بينيشا كواتو ونهو اليو نفسي 99 سي نفسي موجة سي أمبيلي سي تاتو سي كومي 99 نفسا نفسي 99 أكاكا yakamjia majuto karudi nyuma fahamu ikamjia annahu irtakaba a'zama jarima ala wajhi al-ard amefanya tukio kubwa katika ardhi hii la ijram la uovu kuua nafsi bila ya haq 99 nafsan sasa yale majuto yakampelekea mwana huyu kujiuliza nataka kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kutubia wale waliofanya madhambi katika sisi na sote tunafanya madhambi lailan wa nahara alanan sirran yote tunayafanya madhambi mengine kwa jahiri madhambi mengine kwa siri madhambi mengine mchana madhambi mengine usiku sasa sikiliza maneno haya kwa makini tega masikio yako na fahamu nzuri bwana huyu alifanya dhambi hili kubwa nafsi 99 kaziondoa ulimwengu huu شوق يكرودك الله سبحانه وتعالى كم جيا إني أذنبت إني أخطأت أريد أن أتوب إلى الله أريد أن أعود إلى الله كيف أكتك أكوليزيا ولوات وليوناو بالي ميمين أتك كتبية جماني نفاني بيبي فدل على رجل راهب watu wakaenda kumlekeza kwa mtu ambaye anafanya ibada sana kwa wingi amwabudu Allah subhanahu wa ta'ala rahib abid mtu mwenye kumwabudu subhana kwa wingi
lakini leisa bialim simu anachuoni. Akenda akamuuliza, mimi nimefanya kadhaa wa kadhaa wa kadhaa, hali min tauba, je tauba yangu yaweza kukubalika kwa Allah subhana? Yule bwana akamwambia, laisa laka min tauba, sidhani kama wewe una tauba. Nafsi 99 umeziondoa katika ulimwengu huu, kisha ati unataraji kuwa kuna tauba? La, sahau kuwa kuna tauba. Yule bwana baada ya kuambiwa maneno haya yanayomfanya yayas min rauhillah, yanayomfanya yaqnat min rahmatillah, akate tamaa na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala, madha faal? Akatoa panga lake, qatala, akamua, fakammala bihi mi'a, akakamilisha kwa yule kumua yule abid idadi ya watu 100 kamili. Baada ya kuwa nafsi 100, akarudi tena. Nafsi yake haikumpa kuendelea kuishi namna hiyo, ajua kuwa amefanya kosa, na ajua kuwa kosa lile ameliongeza kwa kukamilisha nafsi 100. Katala 100 nafsi. Alaan madha yafaal? Akaendelea kuuliza, akaendelea kutafuta, hali min tauba, roho yake haimpi kwamba hakuna tauba. Akaambiwa, yuko bwana mmoja mwana chuoni, nenda ukamuulize. Fadhahaba ila hadha rajul alalim, akamuuliza, mimi qataltu 100 nafs, nimeua nafsi 100, hal li min tauba, je nayo tauba? Yule bwana mwana chuoni hakumjibu naam, au hakumwambia laka tauba, la, alimwambia wama alladhi yahulu bainaka wa baina tauba, kitu gani ambacho kitaingia katikati kizuie baina yako wewe na kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ma alladhi yahul, ma alladhi yahul bainaka wa baina rahmatillahi subhanahu, kitu gani ambacho kinaweza kuingia katikati kikazuia baina yako wewe na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kitu gani ambacho kitazuia Mola subhanahu wa ta'ala kukuangalia wewe bi aini rahma wa aini rafa wa aini almaghfira? Ma alladhi yahul. Akampa wasia, amwambia walakin, tauba hii ina masharti. Ondoka hapa ulipo, nenda katika ardhi fulani kuliko na watu wema, kwa sababu hapa ulipo ni pahala pabaya. Usikae na watu wafisadi, usiombe tauba kwa watu ambao ni wabaya, na ardhi hii ambayo imesababisha wewe kufanya uovu huu, nenda pahala pengine. Na hapa kuna funzo kwamba mwanadamu anapotaka kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, elimu inasema kuwa lazima atoke katika ule ufisadi alionao, kama ni mazingira, kama ni marafiki, kama ni pahala, kama ni hali alionayo ya ufisadi, lazima atoke katika hali hiyo. Katika kule kwenda, ashaamua kwenda kutubia, yuko njiani, yuenda katika ile ardhi aliyoambiwa aende afikie katika ardhi hiyo ndio aombe tauba, wa huwa fi tariq, jaahu al-maut, mauti yakamjia akiwa njiani. Famat, sakaratu al-maut yakamjia, famata wa huwa fi tariq, alikokwenda anakotaka kuelekea hajafika, lakini kule alikotoka tayari ashaondoka. Mtume wetu alayhi salatu wa salam anasema, fakhtasamat fihi malaikatu ar-rahma wa malaikatu al-adhab, wakashuka malaika wa sehemu zote mbili, malaika wa rahma wa peponi, wakashuka na kafan ya peponi. Malaikatul annam wa malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, hawa wanasema ni wetu, na hawa wanasema la, huyu ni wetu wa motoni. Na kila mmoja wao wakatoa hoja. Malaikatul adhab wakasema, innahu lam ya'mal khayran qat, bwana huyu hajawahi kufanya khiri hata moja, maisha yake yote ni ijram, maisha yake yote ni uovu, baada ya uovu, baada ya uovu, hata katala 100 nafs. Aina alkhair, kaifa yadhhab ila aljanna? La, malaikatu rahma na wao wakasema, innahu jaa taiban biqalbihi muqbilan ala Allah tabaraka wa ta'ala. Naam, kweli hajafanya wema, kweli hajafanya hasanat, hajafanya a'mal saliha hata moja, lakinnahu jaa taiban,
lakin anakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa yuko katika hali ya tauba biqalbe, tena kwa moyo wake. Moyo wake tayari alikuwa ashaulekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo huyu ni wetu. Ule mzozo ukaendelea, mzozo ukaendelea mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akautatua mzozo ule kwa kuleta alama yake, moja katika wanadamu ambao moja katika malaika ambao Allah subhanahu wa ta'ala alimgeuza sura ya mwanadamu, akawapa hukumu ya Allah subhanahu kwamba wapime ardhi au masafa ya ardhi yaliyobakia katika ile ardhi anayoelekea. Yakiwa ni masafa madogo, basi atakuwa min ahli aljanna wa min ahli alghufran. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akamjalia katika watu wa peponi kutokana na kuwa alikuwa ashamsaidia au alikuwa amemsamehe madhambi yake. Almuhim ya ikhwan, katika kisa hichi angalieni namna ilmu ilivyompelekea bwana huyu kumsaidia au kumlekeza katika maisha yake. Ndipo hapa tunasema hadha huwa aljaza, fanzuru kaifa fa'ala alilm wa hakadha ayuha alikhwa yaqudu alilmu ila aljanna. Anwani ya darsa hii, anwani ya mazungumzo haya, alilmu tariqun ila aljanna. Tizameni namna gani elimu hii, namna ilivyokuwa njia ya kumpeleka na huyu kuingia pepo. Alilm hii elimu ambayo tuitafuta, na hii elimu ambayo tumeamrishwa kuitafuta, ni mojawapo wa njia ambayo inamfanya Muislamu kuwa katika fi sabilillah. Mtume wetu alayhi salatu wasalam anatuambia katika hadith ya kwamba ilmu ni sababu ya mwanadamu kuwa katika fi sabilillah. Wewe kama kila siku wajiuliza na waomba au watamani ufanye jambo ambalo litakufanya uwe katika fi sabilillah, basi sikiza maneno haya ya mtume wetu alayhi salatu wasalam fi alhadith alladhi akhrajahu al-imam at-Tirmidhi. يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم من خرج في طلب العلم فهو في سبيل الله حتى يرجع. يولي أمباي أنا يتوكا كواكي نيمباني كويندا كوي تفوت علمو هو يوكو كتك في سبيل الله يوكو كتك نجيه يا الله سبحانه وتعالى مبكا أرودي صوت تليوكو هابا تليتوكا سبوه ليو ما جمباني كويتو تكاغا نيمباني والي ونو توكا هابا والي ونو توكا مبالي wale wanaotoka huku na wanaotoka kule. Kila mmoja alisema kwake nyumbani, mimi nenda kutafuta ilmu pahala fulani leo, natoka sehemu hii nenda paka sehemu fulani, nenda kutafuta ilmu. Bishara ya mtume alayhi salatu wasalam kuanzia wakati huu iweke katika fahamu yako, yakulu laka an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anta fi sabilillah. Wakati huu uko katika fi sabilillah, katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, hatta yarji'a, mpaka utakaporudi. Hadithi nyingine iliyofanana na hii lakini inatupa maelezo ya ziada juu ya haya, ya kwamba mbali na kuwa uko katika fi sabilillah, ujue vile vile umeingia katika hali ambayo inaitwa ni jihad. Fi alhadith alladhi akhrajahu al-imam Ahmad yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam man dakhala مسجدنا هذا ليتعلم خيرا او يعلمه كان كالمجاهد في سبيل الله. يولي اتكاينجيا katika msikiti wetu huu, liyataallama khairan, asome khair, au yuallimahu, au aisomeshe khair hiyo, fahuwa kalmujahid fi sabilillah, huyo ni sawa sawa na yule ambaye yuko katika jihad fi sabilillah. Akhi alkarim, ukhti alkarima, hii elimu ambayo tumeombwa na tumetakiwa na tumeamrishwa kuitafuta, talabul ilmi faridatun ala kulli muslim, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ilmu hii ni sababu ya Mola subhanahu, ya Allah subhanahu jalla jalalo, ni sababu ya kumfanya Mwenyezi Mungu ampandishe mwanadamu huyu aliyepewa ilmu, amweke katika darajatul ula, amweke katika daraja za juu. Yule ambaye daraja yake ni ya chini fi dunia, Allah subhanahu wa ta'ala ampaisha juu katika daraja ya juu. Yule ambaye daraja yake peponi ilikuwa chini, Rabbuna tabaraka wa ta'ala yarfa'u darajatahu wa manzilatahu fil janna, ampandishia daraja yake peponi. Tukisoma katika sira na tukisoma katika mafundisho ya sunna na mafundisho ya Uislamu ambayo twayasoma kila siku,
انتزاميني على سبيل المثال أبو هريرة رضي الله عنه وأرضاه. من هو أبو هريرة؟ أبو هريرة وينجيوتو تنجوة صحابي من صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا مال له، هنا مالي، هنا جاه، هنا جيو، هنا نسابة كبوة، هنا كبيلة كبوة، هنا نقوفو، ولا هنا جامبو أمبالو أنا ويزا كل كسيما كوى لم تتيك تقول من قهو. هذا هو أبو هريرة رضي الله عنه وأرضاه أيها الإخوة الكرام. لكن pamoja na kuwa cheo alikuwa hana, nasaba alikuwa hana kubwa, hana kabila kubwa, hana mali mingi inayojulikana na watu wengi leo kwamba maadili na makisio ya kumjua mtu aliye juu ni paka awe na pesa nyingi, awe na magari mingi, awe amejenga majumba mingi, ana biashara kubwa. Hadha huwa alladhi fil a'la, huyu ndiye ambaye yuko juu. Kwa mizani ya mwanadamu leo, kwa maadili ya mwanadamu wa kileo katika ulimwengu huu. Walakin mizani ya Allah subhanahu wa ta'ala siyo hiyo. Mizani ya Allah subhanahu wa ta'ala, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Hadha huwa mizanu Allah azza wa jal. Abu Huraira, la mala la, bali tunasoma katika saira leo kwamba Abu Huraira kana min ahli suffa, alikuwa katika wale ahli suffa ambao walikuwa hawana makazi, hata nyumba ya kulala hana. Aina kana yaskunu wa yaishu wa yanam fi masjidi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi almadina. Chakula hana, anasubiria sadaqat zije ziletwe na watu wa khairi, zile sadaka zinazokuja msikitini ndio riziki yao na chakula chao. Hata siku moja Abu Huraira aliletewa tende zilikuwa kidogo. Abu Huraira kila mmoja katika wale waliokuwa pale min ahli suffa alipewa tende moja moja kila mtu. Abu Huraira na yeye vile vile akachukua tende moja, fa akala nisfa, akala nusu ya ile tende, wa abqa nisfa al-akhar, akaibakisha nusu nyingine. Wale wenziwe min ahli suffa maskini wenzake na walio na shida kama yeye wakamuuliza, ya Abu Huraira, hii nusu iliyobakia ulimbakia nani? Faqala Abu Huraira radhiyallahu anhu, qala abqaituhu li ummi, hii nusu iliyobakia ni nusu ambayo nimembakia mamangu. رضي الله عنه وارضاه. فهذا ابو هريره رضي الله عنه. ايها الاخوه الكرام، ربنا تبارك وتعالى يقول يرفع الله الذين امنوا منكم والذين اوتوا العلم درجات. فرفع درجه ابي هريره. leo tunasoma katika sunna za mtume عليه الصلاه والسلام، huwezi kupitia hadithi mbili au tatu au nne au tano min ghairi an tadhkura aba hurayra رضي الله عنه. Bila ya kumtaja Abu Huraira bado utakuwa wewe hujaisoma sunna ya mtume alayhi salatu wasalam. Kafa bil ilmi fi dhulumati nura yubayyinu fil hayati lana al umura fakam wajada al dhalilu bihi i'tizaza wa kam labisa al hazinu bihi surura fakam wajada al dhalilu bihi i'tizazan wa kam labisa al hazinu bihi surura yazidu fil uquli hudan wa rushda wa yasta'li nufus bihi shuura. Mshairi wa Kiarabu asema, fakam wajada dhalilu bihi ihtizaza, watu wangapi ambao walikuwa wako chini, ambao walikuwa ni duni, ilmu hii ikawa ni sababu ya wao kupata izza, ilmu hii ikawa ni sababu ya wao kuwa juu. Allah subhanahu wa ta'ala akawainua. Wakam labisa alhazinu bihi surura, na wangapi katika watu walikuwa na huzn, walikuwa na majonzi makubwa, Allah subhanahu wa ta'ala abdala huznahum sururan bisababi hadha alilm, akaibadilisha huzni yao ikawa ni surur kwa sababu ya ilmu hii. Ata ibn abi Rabah alikuwa ni mtu ambaye lau utamwona utapishana naye njiani waweza ukamdharau kwa mara moja na kwa haraka sana. Mtu ambaye alikuwa mandhari yake, haia yake, ukimwangalia macho yako yatakupelekea kumdharau moja kwa moja. Ni mtu duni, alikuwa dhalil, shakli yake, mandhari yake, maskini, hana mbele hana nyuma. Ukimwona utafikiri ni katika wale watu ambao wameharibikiwa na maisha, hajui pahala pa kwenda, atafuta pahala pa kuishi.
Walakin hadha ata, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa aweza kuingia katika ufalme wa Bani Umayya katika siku za Abdul Malik ibn Marwan. Ilmu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimruzuku Ata ibn Abi Rawah, mpaka wakasema la yufta fi Makkah au la yufti fi Makkah illa Ata, hakuna atakayetoa fatwa katika Makkah isipokuwa Ata. Kumalizia mwisho, ayu alikhwa, tunakumbushana ya kwamba talabul ilm, kutafuta ilmu ni njia inayompelekea muislamu kwenda peponi, kwa sababu ndio njia iliyothubutu katika sunna ya mtume alayhi salatu wasalam, kwamba almalaika ومن في السماء ومن في الارض وتهاوى ونمومبيا مسامحا ومغفره يولي امباي انا تفوت علمه. يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم ان الله ان الملائكه ومن في الارض ومن في السماء كلهم يستغفرون لطالب العلم ولوتي امباو وليوكو كاتكا ولمنغو نا ملائكه نا ولي وليوكو مبنغوني wote wanaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kumwombea yule anayetafuta ilmu maghfira. Takhayyal ayuha al-akh al-karim, ukiwa katika safari ya kutafuta ilmu, mtume alayhi salatu wa salam akubashiria kwamba malaikatur rahman, malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, yastaghfiruna lak, wanakuombea msamaha. Wewe uko katika safari ya kutafuta ilmu, al-malaika, malaika ambao la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, wanainua mikono kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma ighfir lahu, Allahumma tub alayhi. Wayonaje maombi hayo ya malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sio hao peke yake, man fi samaa, wote. Sio hao peke yake, wa man fil ardh, na wale walioko katika ardhi hii wote, wanyama na wadudu, kama ilivyokuja katika hadithi ya mtume alayhi salatu wasalam, hatta alhut fil bahr, hata samaki katika maji, wote hawa wanamuombea msamaha na maghfira na ridwan yule ambaye anatafuta ilmu. Ayuha al-ikhwa al-kiram, as'alullah tabaraka wa ta'ala an yaj'alana mimman idha u'tiya shakar wa idha btuliya sabar wa idha adhnaba istaghfar. As'aluhu tabaraka wa ta'ala jalla fi 'ulah an yaj'alana wa man nuhibbu min 'ibadihi wa awliyaihi الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أسأله تبارك وتعالى أن يجعل أعمال أن يجعل خير أعمالنا آخرها وخير أعمارنا خواتمها وأن يجعل قليل علمنا حجة لنا لا علينا إنه سميع قريب. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.